sisi ni wajanja. Wakati huu jamaa kitendawili alikuwa anakuwa 50% hapa na Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, alikuwa yeye block yake yote ya Western iko intact, wanampatia 90%. Alikuwa coast yote yuko intact, inampatia 90%. Alikuwa Ukambani iko intact, inampatia 90%. Hapo ndio akakuwa 50-50 na Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki. Uhuru Kenyatta alikuwa Mount Kenya yote, Central na Mount Kenya iko intact, wanampatia 90%. Na Rift Valley inampatia 90%. Menipata watu wangu?